bwana amenipigia simu sasa hivi amesema anakuja kwa jifiche hapa chini. Sasa basi ongea naye tu yaishe. Jifiche chini. Sasa. Hapa hivi. Alafu bwana ameamrisha kusikiliza kwa masikio mawili neno la siri lakini utaki kutia neno. Sawa. Kwa masikio mawili hakuna shida lakini utaki kutia neno. Zingatia neno la bwana. Sawa. Sawa. Nazingatia ina. Sawa, jifiche chini. Na shida. Chini kabisa. Haya. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana. Mama mtu kaja umeniitia huko mapamba nje soko kanisani pale. Haswa? Unajua lile jambo limenistua sana. Nikaona nikuvute huko confidential ili unielezee vizuri kabisa nikuelewe. Maana ulitaka kunielezea pale mbele ya jumuiya watu wangekushangaa sana kwa shauri lako. Sawa. Kwa hiyo nieleweshe vizuri. Sasa bwana mchungaji mimi kusema kweli. Wewe ndio ulibariki uchumba wangu sijui. Uchumba. Umevua pete? Nimevua. Si uhitaji ule uchumba tena. Iko hivi? Mimi kusema kweli mchungaji nimevunja ule uchumba. Kwa mikono yangu nimeuvunja. Bila sijui kutakuvunjiwa na wewe wala nini. Mimi sina shida kuwa na mchumba yule. Lakini mama, maisha mazuri huwa yanaandaliwa. Maisha mazuri yanatoka kwa Mungu. Hivi unavyoviona katika ulimwengu. Sawa. Tumeombewa sisi wanadamu tuvitumie. Hakuna mtu kwamba huyu cha huyu, huyu cha huyu, cha huyu cha huyu cha huyu. Mimi naamini kwamba hataomba kwa Mungu atapewa. Ni issue ya muda na kuvumiliana. Okay. Sawa. Lakini hii maamuzi unataka kuyachukua si sahihi kwa bwana. Mimi nimevunja ile uchumba kwa sababu simtaki yule kaka jamani hana hela. Mimi mchungaji mkiniangalia, hebu niangalie. Unanionaje? Yesu Kristo. Naweza kuzara kapuku kama yule. Lazima nikae nitafute mambo yangu. Nikae nitafute hela zangu. Yaani nataka kuhudumiwa. Mimi mwenyewe mzuri nahitaji matunzo. Siwezi kukaa na mtu ana hela, yupo tu. Ndio maana nimevunja ushuba. Akitokea mwingine mchungaji msijali kuhusu bwawa. Si mnapendaka kukaa mbele pale muingie na kadi za bure. Nitakuletea kanisani nitakwambia mchungaji ndio huyu hapo sasa hivi ananioa. Bwana nimekuita. Usikie kwa masikio yako mawili. Ushuhudie kwa macho yako mawili. Ila hupaswi kuzungumza chochote. Huyu sio mtu. Kuna watu wanavaa vazi la kondoo wanakuja kwenye dhabahu la Bwana. Hali ya kuwa sio watu. Anahitaji kuombewa sana. Wewe mchungaji unaongea na nani? Naongea na makarama yangu. Basi fanya hivyo nifikirie ile swala la nini? Hakuwa na wewe. Unajua mchungaji kijana. Bwana ndoige. Hem njoo. Umeaona? Yeah. Nimesikia mchungaji. Lakini natamani kufanya vile ambavyo yanataka. Ila shida mchungaji siwezi kumwacha. Yaani ukweli mimi siwezi kumwacha. Natamani kumwacha hata sasa hivi. Shida moyo mchungaji moyo. Ningetamani hata ungeona hata maneno mawili matatu. Ndugu zangu wanajua mimi naenda kuoa. Rafiki zangu nimewapa taarifa mimi naenda kuoa. Alafu leo mchungaji ninateseka na mapenzi yenyewe. Mungu simamia kwenye hili. Mungu simamia kwenye hili. Nisikilize baba. Nisikilize baba. Sawa. Ninahitaji muda. Ninahitaji muda usilie. Ninahitaji muda. Sawa. Mungu anakupokea. Mungu sasa hivi anakusimamia kila jambo. Mungu atakufuta machozi. Mungu atakusimamia kwenye huu pepo. Sawa. Simamia baba. Twende kanisani tukafanye maombi. Twende tukafanye maombi. Oh, vi. Wewe ni tunastuana? Samani vi. Samani nimekuja tu mara moja mpenzi wangu vi. Na kutokana na ile jambo ambalo uloniambia kiukweli vi. Naomba tu nisikilize kiukweli. Tafadhali lakini kuomba sana. Kiukweli mimi binafsi mimi kama mimi ujumbe nimeupokea lakini yani ungeahirisha kwa kweli. Tuahirisha yani hili. Huenda kila kitu kitabadilika na mambo yatakuwa sawa. Hata Diamond aliimba kwamba yatakwisha, yatapita. Kwa hiyo amini hata maisha niliyokuwa nayo leo ipo siku pia yatabadilika tumpeza. Na kibaya zaidi angalia watu ambao tumewalika katika jambo hili. Watumishi wa Mungu, watu wa kawaida, marafiki zetu. Mama yangu anaumwa. Nilivyomwambia tena akaumwa tena zaidi. Na akaniomba. Naenda kumwambie. Mimi mwanamke namuomba. Mamangu anakupenda sana. Hey.
Kwa napendwa na kijiji wewe. Kitu ndugu yako. Napendwa na kijiji yani. Au sio? Hebu sikia. Punguza malalamiko. Kubali kuachika. Yaani kubali tu kuachika. Punguza kulalamika sana haitukusaidia. Alafu umetoka huko nakupenda mwanaume mikono mitupu umekuja tu wewe na kengele zako. Vipi? Zadi ninayo. Unajua katika maisha yangu wewe ni mtu ambaye nakufikiria sana. Sana. Yaani siwezi nikatoka huko mimi gija na kupata zawadi. Ndio hiyo sina. Hii nini? Juice ya matunda. Juice ya matunda. Kipindi hiki nilipita kwa juice ya matunda kwa sababu juice ya matunda inakufanya unakuwa na ngozi nyororo. Alafu ulikuwa uzo mzuri na Mungu akupele shepu. Nisikilize. Ngozi nyororo inasababishwa na mafuta mazuri, sawa? Ndio. Mafuta mazuri ndio yanaleta ngozi nyororo, sio vijuisi vyako hivi kumbabu. Ah, subiri hapo hapo. Sasa haraka shika. Ni mama wangu hivi. Ndio, mama kwa nipa zawadi si ndio siku ya uchumba sijui. Hivyo tena. Oh, nakupenda, naomba uende na mpelekee. Pete yako uchumba ipo humo. 1500 yako ile mliweka sio kwenye basha ipo humo. Sitaki ni sitaki lawama za maskini kama nyinyi. Nje mnifuate mnililie vila vyenu no sitaki. Naomba mpelekee mama wako. Hivi. Hivi unashindwa kulisha moyo nyuma kweli hivi? Sikutaki, huwezi kuwa na mimi wewe. Toka hapa. Toka bwana wewe. Hivi. Kwenda. Nakupenda. Kwenda unapenda na mara taila mimi. Sopa. Huh? Habari? Mambo. Safi, kwako. Unanifahamu? Ndio. Sopa mimi nisahau. Mimi sahau. Ah, sauti ilikuwa inakuja na ondoka sote. Yaani nakumbuka sauti yako mbali pia sura yako inakuja napotea. Yaani umekuwa mzuri mashallah. Asante sana Vero. Vipi? Mbona unauza mboga? Acha tu maisha. Eh? Wale watu wako wa kipindi kile wa chumba zako wale wa benki, mameneja wa baa wale, wako wapi wale? Wewe acha tu, soma ni story ndefu. Na wale watu wako wa madini vipi wale? Ni jamaa tajiri mwenye gari kubwa liko wapi wale? Soma tuachane na hiyo story. Umependeza kusema ukweli. Yaani umekuwa mtanashati. Asante sana. Unakaa hapa? Ah no, hapa na nimekuja kwa rafiki yangu. Eh. Na rafiki yangu anakaa hapa. Mimi nakaa mtaa huu hapa. Ukipita hapa nyumba ya kwanza ya pili kuna geti jeusi hivi sawa? Kuna nyumba kama tatu ndani ya geti. Nimenunua ile nyumba zote pale kwa hiyo mimi ndio mmiliki pale. Karibu. Simtukane mamba kabla hivyo kama. Ah, hamna shida. Ah, Vero. Bas karibu nyumbani. Manake nafasi pale bado nafasi unayo kwangu. Yai. Sawa. Asante. Ya, safari kitu kimoja hivi. Hebu nani unaelekea nyumbani au unaelekea? Hebu. Au basi. Vi. Yule jamaa kwa madini bado yupo naye au ushaacha naye? Balu. Oh. Je, mume wangu? Oh. Oh yeah. Who's it going on you? Ah, yes darling. Ya, nafahamu. Bi, karibu sana. Asante. Huyu ni mke wangu, anaitwa Mama Lu. Na Mungu akipenda very soon tutapata kingine. Karibu sana nyumbani, huyu mgeni wetu. So, karibu, ukitaka tukae siku mbili, tatu, ni wewe tu. Karibu, hapa ni kwako. Kumbe ushaoa? Ya, nimeona. Tuna watoto sasa. Karibu. Asante. Karibu ndani, karibu ndani. Asante. Eh? Karibu. Karibu. Mungu kuna mgeni anaondoka. Eh? Kapigwa na kitu kizito.